Karibu mpenzi, mwanafunzi, mwalimu na mtazamaji yeyote tu katika chaneli yangu, na kukaribisha katika maswali na majibu katika mapambazuko ya Machweo na hadithi nyingine. Leo tunataka kuangalia hili swali la dondoo tena. Wetu ni wetu, hata akiwa mbaya ni wetu. Wetu ni wetu, hata akiwa mbaya ni wetu. Fafanua muktadha wa dondoo hili. Kwa hivyo kama vile wanasema wakati wote, dondoo lazima upeane nani alizungumza maneno haya, alikuwa anamrejelea nani, alikuwa wapi. Hizo ndizo vigezo za msingi ambazo unafaa kuzingatia. Kwa hivyo tuangalie haya ni maneno gani ya nani. Hii ni kumbukizi ya Machoka kuhusu usemi wa Zuhura jirani yake, aliyesisitiza wamchague mtu wa kabila lao. Machoka yuko chumbani mwake, alikuwa amesimama. Ni jioni. Machoka alikuwa ametoka katika shughuli za kutafuta kibarua akakosa. Kwanza ukumbuke vizuri, Machoka alipoingia kwa nyumba alijitupa kwa kochi lake, akaketi pale akawa anawaza kuwazua. Baada ya muda kidogo akasimama, ndipo alianza kukalili lile sahili la malenga chipukizi yule kijana. Kwa hivyo hili ndilo jibu sahihi la dondoo hii. Swali la pili, ni maudhui yapi yanajitokeza kutokana na usemi huu? Maudhui yanayojitokeza katika usemi huu. Maudhui ya kwanza ni ubinafsi. Kuna ubinafsi hapo kwamba aliyezungumza maneno anataka wamchague mtu wao. Kwa hivyo ni mkabila, ana ubinafsi. Jambo la pili, sifa ya pili aliyezungumza ni kwamba ni mtu mjinga, ana ujinga. Kwa hivyo maudhui ingine ni ujinga. Kutaka kuchagua mtu hata kama ni mbaya, ni mbaya wao. Kwa hivyo hiyo ni ujinga. Kwamba hata mtu ni mbaya, hata kama hajasoma, hawamchague tu kwa sababu ni wao. Kwa hivyo hiyo ni ujinga. Maudhui ya tatu inayotokana hapa ni ukabila. Mtu wetu. So mtu anapozungumza mtu wao, huo ni ukabila. Asante sana. Angalia swali lingine. Fafanua sifa tatu za huyo aliyeshikilia falsafa ya mtu wetu. Kwa hivyo tunajua ni Zuhura. Zuhura ndizo tunataka kupeana sifa za Zuhura kwa sababu yeye ndiye alikuwa ameshikilia hii falsafa ya mtu wetu. Kwa hivyo sifa ya kwanza ni kwamba ni mwenye tamaa. Alimchagua kiongozi kwa msingi wa alichokuwa akipewa wakati wa kampeni. Alikubali kupokea zawadi ili kumpigia kura. Anakubali kuhongwa kwa kununuliwa vitu vidogo vidogo ili kumchagua kiongozi. Nakumbuka kwamba walinunuliwa unga wazima, leso, wakapewa na vitu kidogo kidogo, wakahongwa ili wapige kura. Kwa hivyo ni mwenye tamaa. Sifa nyingine ni kwamba ni mjinga. Hakujua kwamba viongozi aliowapigania na kuwadhamini hawangemkumbuka baada ya uchaguzi. Kwa hivyo hiyo ndio ujinga. Hakujua hivyo. Ni ujinga kwake kumchagua mtu wetu, awe mbaya au mzuri, awe amesoma au hajasoma. Kwa hivyo hiyo ni ujinga. Bora ni mtu wao wa kabila lake, anakubali kumchagua mtu ambaye hana sera za uongozi bora. Hiyo ni ujinga. La tatu ni mwenye tumaini. Anajitia moyo kuwa ingawa alifanya makosa kumchagua mtu ambaye hakufaa, alijiliwaza moyoni kuwa yeye si wa kutupwa. Mwana akinyelea pacha halikatwi. Toka kuangalia ni ujumbe upi mwandishi wa hadithi ya msiba wa kujitakia alikusudia ufikie jamii. Ni ujumbe upi mwandishi wa hadithi ya msiba wa kujitakia
alikusudia ufikie jamii. Kwa maneno mengine, swali ni dhamira ya mwandishi ilikuwa nini? Kwa hivyo tuangalie kwanza, mwandishi alitaka kuelekeza jamii na nchi yote yeyote ile kuheshimu uamuzi wa wananchi. Ilitamausha wananchi wa Matopeni kwamba walimpigia kiongozi Fumo Matata kura, lakini mtu tofauti akatangazwa kuwa mshindi. Pale Matopeni kupiga kura na kutopiga kura ni mamoja. Uamuzi wa mpiga kura hauheshimiwi. Hivyo anataka kuwashirisha na kuambia watu ama wananchi kwamba uamuzi wa mwananchi ni muhimu na ni lazima uzingatiwe. Pili, mwandishi alitaka kurekebisha jamii kuhusu taratibu za uchaguzi ili wananchi waridhike panapokuwa na uchaguzi. Shughuli zote za uchaguzi, kupiga kura na kuhesabu ni mambo muhimu. Tahadhari iwekwe ili watu wasiostahili kupiga kura wasihusike. Kinaya ni kwamba pale Matopeni siku hizi hata wafu hupiga kura kisha wakarejelea wapi? Maziarani. Hili ni jambo linaloonyesha kuwa majina ya wafu hayaondolewi kwenye register ya wapiga kura. Kwa hivyo mwandishi anataka kurekebisha kwamba majina ya waliokufa yatolewe katika register ya wapiga kura, ndio watu ambao wamekufa kura zao ziziwe zinahesabika tena. Tatu, alitaka kufanya nini? Mwandishi alitaka kuangazia jinsi viongozi ambao si chaguo la wananchi hujaribu kujihalalisha. Kama serikali ya Matopeni iligharamia nauli za ndege za viongozi wa majimbo jirani waliokuwa wametilia shaka ushindi wa Sugu Junior, wakuje kujihalalisha kama kuhalalisha huo ushindi, na wakasuzia hawakukuja pale. Kwa hivyo ni jambo lingine. Ni lengo la mwandishi kuhasa viongozi wa serikali tawala kutumia rasilimali vizuri, wala si kufuja mali. Ni vibaya kutumia mamilioni ya pesa kufanya sherehe ili hali wananchi wanakumbwa na shida chungu nzima, sikiwemo njaa, ukosefu wa ajira, mfumuko wa bei za bidhaa muhimu na kadhalika. Mamilioni ya pesa yanatumika kulipia watu nauli za ndege ambao wana uwezo wa kujilipia wenyewe. Kwa hivyo kuna kufucha. Kwa hivyo mwandishi alitaka kuonesha jinsi viongozi wanafucha mali ya serikali na watu wanahangaika na mambo mengi. Mwandishi anataka kuonyesha jamii jinsi viongozi walivyo na ubinafsi. Viongozi wameandaliwa viti na meza zao kwenye hema. Chupa za soda na maji si mezani. Mahali pao panalindwa na askari. Kinaya ni kwamba wananchi wapiga kura waliowachagua ni wao wanalipa ushuru. Wanaachwa wazi kupigwa jua na hata njaa inawazidia. Unakumbuka pale ambao wananchi wale walikuwa wamefika kale mamboleo kwa uwanja walifanya nini? Walianza kulalamika. Ndio yule anaitwa nani? Alianza kuwakomeza, wakambia watulie. Jambo lingine ni kwamba mwandishi alitaka kuonyesha kwamba kilicho na mwanzo hakikosi kuwa na mwisho. Hatimaye wananchi waligundua wamekuwa wakichezewa, wakinyimwa viongozi waliowachagua. Walisusia kwenda uwanjani mamboleo, ishara ya kutoridhika na uchaguzi. Mwandishi anawaonya wapiga kura dhidi ya kuwachagua viongozi kwa kutegemea msingi ya kikabila na zawadi wanazowapa, na badala yake kutumia vigezo muhimu kama uwajibikaji na kujali masilahi yao. Mwandishi anadhamiria kuwatoa matongo wananchi wanaozozana kwa sababu ya msimamo yao tofauti kuhusu viongozi, kwani mwisho wa siku ndio wanaobaki katika taabu na hatimaye dhiki yao itawaleta
pamoja tena. Mwandishi anadhamiria kuwakanya viongozi wanaotua uongozi kupitia mlango wa nyuma na kuendeleza ukoloni mamboleo na udikteta kwamba siku yao ya kulipa maovu hayo itafika. Na mwisho kabisa, mwandishi alitaka kudhihirisha hali halisi inayowakumba wananchi na binadamu kwa jumla kutokana na maamuzi yao wenyewe. Kumbuka maamuzi ya kuchagua mtu wao jinsi yalivyowaletea madhara akina Machoka na Zuhura. Asante sana. Thanks. See you in the next lesson.